Na home pera. Naam. Una tabia ya kufanya tando zikavu sana sana sana. Okay. Hivyo huwa tatakanwa. Sasa hiyo vitando zikavu huwa vimekomaa ama ni ugonjwa? Ama ni ukosefu wa maji? Huwa hata ukautilia mai home pera maumbile yake. Una tabia hiyo. Sasa huwa yatakana usichoke weku kupitia. Okay. Vamos. Naki tona. Na, na sikani kama matezo tu. Si. Okay, pia ataka ujuzi kujua ni kitanzu kipi utakikata na kipi utakibakisha. Sasa katika kuchagua hivyo vitanzu ambavyo vikata na kubakisha, watumia mantiki gani? Vile vile kama nilivyozungumza kwenye muembe, kwenye mkorosho, matandu ya sopata ya yua. Na upepo huwa yataka yatoke. Ndio. Fahamu. Na pia huwa waupatia ule mti nguvu yale matango ambayo yatakayobakia, sio? Mmm. Mfano kama unazitaga 20, umezitoa 10, zimebakia 10. Mmm. Bila shaka itakuwa tofauti, sio? Wata ku pruni mti. Sasa nyingine naweza ondosha mti kwa sababu ya mti. Mmm. Ukaangalia ule ambao ni bora zaidi, sio? Sawa. Wata kufikiria masala ya kupruni mti, labda mti utaumiza, waweza ondosha mti haswa. Ukabakisha mti na ule utakaobakisha ukazaa bora zaidi. Okay. Poa, angalia ule uchumi wa ule mti. Bila shaka. Kwa mfano uweka mdimu ama mlimau uko karibu na muembe. Ndio. Hasa pene maembe ngowe, hasa utatizama. Ndia. Katika hiyo miti miwili ipi ndo ina faida zaidi. Ndia. Sasa ule ambao hauna faida sana. Ndia. Ndo itakubidi uondoshe. Na pengine za kwa yote ni miembe aina moja. Lakini kuna mmoja huzaa uzuri zaidi. Ama kuna mwembe mwingine. Maembe yake ni mazuri zaidi. Sio? Sana. Kama hayawani. Ule mfano, kule mfano mkulima mwenye ngombe. Ngombe, aweza kuwa ngombe, atoi maziwa vizuri. Lakini ukamuata kwa sababu watoto wake mazuri. Jambo lolote mwalimu ni kujisumbua. Ni kujisumbua na bidii. Kisa yataka na subra. Sana. Na mkulima maumbile yake ni mtu mwenye subra. Kuja akapanda mbegu, kaja akavuna matanzu. Na kuna sehemu za kutumia mkono pia, si lazima msumeno, sio? Sawa.